Na kwenye sekta ya elimu ni kuwa shule za kutwa katika kaunti za Mombasa, Kakamega na katika maeneo bunge sita zitafungwa mnamo Jumatatu tarehe 29 kutoa nafasi ya kufanyika kwa uchaguzi katika maeneo hayo. Waziri wa elimu Prof George Magoha amesema shule zilizoathirika zitarejea masomo tarehe 30 baada ya uchaguzi huo. Waziri wa elimu Prof George Magoha aliyekuwa kwenye ziara ya kutathmini kujiandaa kwa shule za kaunti ya Nairobi katika utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu alisema kuwa shughuli za masomo hazitasitishwa katika maeneo ambako uchaguzi utaandaliwa siku ya Jumatatu wiki ijayo. For those mixed schools, I'm told that there are a few schools which are both boarding and day. The same will apply. The day scholars should remain at home for that Monday to report the following day. The boarding scholars should remain in school and remain away from the polling areas. Aidha, Magoha alisema ili kuepuka kulemaza shughuli za masomo katika maeneo hayo, tume ya IEBC itatumia madarasa ya shule za msingi na sekondari pamoja na taasisi mbalimbali. Alifafanua kwamba shule za malazi hazitafungwa. But we have also agreed that the tallying centers, which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions. Uchaguzi utakaoandaliwa Jumatatu ni wa ugavana wa kaunti za Mombasa na Kakamega na maeneo bunge ya Kitui Mashambani, Kacheliba, Pokot Kusini na Rongai, pamoja na wadi ya Nyaki Magharibi iliyoko eneo bunge la Imenti Kaskazini na kwa Njenga katika eneo bunge la Embakasi Kusini. Uchaguzi uliahirishwa katika maeneo haya kutokana na hitilafu ya uchapishaji wa karatasi za kura na madai ya kunyanyaswa kwa maafisa wa tume ya IEBC. Beatrice Getonyengetich, Darubini.